watie doa hao kwamba baada ya muda watatengeneza chama cha siasa. Na siasa yao itakuwa inaenda kinyume na siasa hii. Au vipi? Uislamu haupingi siasa. Uislamu unapinga manhaji ya siasa atawichukua mtu. Nini maana siasa? Siasa inatokana na kalima sasa. Sasa. Sasa maana yake ameongoza. Sasa ameongoza. Sasa ameongoza. Siasa ni uongozi, ni utawala. Nani aweza akatupatia in short, kwa ufupi, kwa mulahasa, pengine kwa kalima moja au mbili au tatu tu zisizidi hapo, siasa ya Kiislamu ni ipi? Siasa ya Kiislamu ipo pale kwenye shura, na shura tumesema ipoje? Inshallah. Shura inachukua uamuzi wa mtu mmoja kama katika sheria, lakini hata kama wengi wataenda kinyume, tofauti na nini? Na bunge. Na bunge wanachukua wengi hata kama wanaenda tu kinyume, tofauti na madi. Tumeelewana? Basi huo ndio mlahasa wa nini? Wa siasa. Tuseme hivi, siasa ina athari kubwa sana katika jamii na katika malezi. Maana siasa kinyume. Maana siasa kinyume. Maana ya siasa? Uongozi. Hiyo ndio sikiloka. Siasa. Sasa. Hiyo ni feli. Sasa maana ameongoza. Ameongoza. Na siasa ni uongozi. Siasa ni uongozi. Tunaandika kwamba siasa ina athari kubwa sana katika swala zima la kuweka mkakati wa malezi. Siasa ina athari kubwa sana katika swala zima la kuweka mkakati wa malezi. Hivyo kumbe na kuweka siasa, na kuweka nini? Mkakati. Mkakati wa malezi. Hivyo kumbe siasa nayo itaenda mbio kuhakikisha inalinda nini? Mila na tamaduni za jamii husika. Kuanzia fikra za wanasiasa na sera za vyama. Inalinda. Inalinda mila na tamaduni za jamii husika. Naam. Hivyo kumbe nayo itaenda mbio. Hivyo kumbe siasa nayo itaenda mbio kwa kulinda mila na tamaduni za jamii husika. Kuanzia fikra za wanasiasa na sera za vyama vya siasa. Kuanzia fikra za wanasiasa na sera za vyama vya siasa. Ipo sera moja nchini ina athari mbaya katika taujihi islami.
sera yenyewe naomba waielezee kwa upana, lakini itatuingiza kwenye janga. Ni sera gani? Sera la chama, sera ya chama cha CUF ni sera gani? Toka lini haki sawa kwa wote, na Allah akasema nini? Bizaka rimisu? Tumeelewa? Wangesema haki kwa kila mwenye kustahiki, lakini wamesema sawa, ina maana mbili moja. Aha, hapo ndo nilipopataka. Sasa tukae makini. Hapa ndo nilipopataka. Nani atatueleza maana ya mutashabihat? Kitu chenye maana zaidi ya moja. Kaa makini wewe dai. Ukaenda ukahutubana, ukazungumza neno, ikawezekana mtu akawa na tafsiri zaidi ya moja, ni tatizo. Kwa hiyo ufuatilie maneno, ukiona kwamba tayari nimeshaleta mutashabihat, kuna ishere. Lakini kitu kinachonisikitisha mimi kwamba sera hii ni toka miaka yote, lakini hawajaisherehesha. Tumeelewana? Sasa hapa hawasalimiki. Sababu hii ni mtashabi. Tumeelewana? Wanachokusudia ni nini? Au hajaingilia swala la mirathi kweli hao? Ndio, ni sahihi ma, lakini sasa iliyoko ni kwamba wao wenyewe wangeondoa nini? Shubha. Ma? Hajajua kama kuna shubha. Ndio tumeshajua sisi. Mimi najua kadi mnazo hapa. Ma? Tunasema leo ni lakini si ni mtashabi hii. Au vipi? Kwa hiyo hata kama tutakuwa hatuna kadi, lakini wamo jamaa zetu tunawashtua. Hii haki sawa. Kwa nini msielezee ikafahamika? Tumeelewana jamani? Moja hilo. Halafu pili, tumezungumzia hapa swala kwamba fikra za wanasiasa na nini na sera za vyama. Ni chama gani hasa Tanzania yetu kilichokuja na sera kwamba ni dhakar mithlu hadhi alunsayai? Kipo? Ndio maana tukakuelezeni kwamba vyama vyote vya siasa ni mawakala wa nani? Sasa kuna wapi? Tayari tumeshakudokezea hiki na umeshakiona wazi. Na kuna mambo mengine inaomba ujue nani ni Freemason, amekuja na sera zipi, ndio utawaona wote wazi. Mtawala, nataka hasa siku nitazungumzia hiyo asarubiana ala hukumi siasa, humo ndio nachambua Freemason. Ni ndefu kuliko maelezo hiyo ambayo nilifanya talifisi yake chuoni, niwe kuelezeni kwamba tukawaita watu wa PhD kaleta fujo. Nataka nikija nikizungumza, aje mpinzani akae hapa na aje mtawala akae hapa, wanisute kwamba wao sio mawakala wa nani? Wa Freemason. Ma kuna chama ambacho tunasema itikadi hiyo kwamba bidhaa karibu tu hadi leo msaya, lakini sio wanaachia wenye dini yao wanafanya hivyo. Allah ni yani wanachukua hukumu hiyo katika mirathi yao. Mama, hawaachi tena, hawaachi kabisa. Liliyoko ni kwamba wewe mzee Ramsa kakulea ukashiba. Liliyoko ni kwamba wewe mzee kakulea ukashiba. Hali kadhalika.
lakini usije ukashangaa jirani wetu akafa, mwanawe wa kike akaenda wapi? Akaenda wapi? Mahakama? Mahakamani akadai nini? Tumeelewana? Akienda mahakamani anadai watampa. Hajatokeza mtu wa kwenda mahakamani akadai. Lakini siku atotokeza. Tumeelewana? Iweje? Akaenda kafungua kesi. Watampa. Na katika mabadi za kanuni ni kwamba usimuamshe ndovu alifanya nini? Alielala. Kwa hiyo ikitokeza mzee kafa, usiende ukawaambia watoto kwamba lidhakari mislu hazmi unsaini, hii inakunyima haki yako. Kwa hiyo mahakamani wananyamaza kwamba wanachukua kwamba haulai tanazalu anihukukim. Wale wameamua kufanya kuachia ngazi. Samadamu wameachia ngazi ni ndovu kalala. Tumeelewana? Asijifanya nini? Asijiamshwe. Lakini siku atayamka ndovu, akaenda mtu wapi? Mahakamani utamuona. Jaji mkuu atampa nini? Atampa nyumba hiyo igawe katikati. Wakaja na panga kubwa. Panga kubwa pa! Vyumba vitatu. Ikitokeza kadhi mkuu, ikitokeza hakimu mkuu anasema, huku kwetu lizakar mislu hazlun sayni, tumeelewana? Huyu mtoto ananyanyuka anaenda the mpo. Lakini na huyo hakimu naye anafanya nini? Anaitwa. Iweje? Wewe hujui kwamba ni wakala wewe? Au zehege kuna sera ya lidhakari misli hazi udhaeni? Ndio hivyo, ni propaganda tu. Mimi nashukuru alhamdulillah, kanuni nimesoma. Nashukuru alhamdulillah, nimesoma siasa. Nashukuru alhamdulillah, dini nimesoma. Nashukuru. Na nife maskini, lakini si mjinga katika kujua haki yangu. Si mjinga katika kujua propaganda za watu. Na ndio lengo la mimi kusoma. Ni watanabahishe watu. Hata itanabahika na akatenda, fabia wanema. Atai achilia mbali baada ya kufundishwa, wa maalaika. Inni la amliku nafsi, inni la amliku illa nafsi wa akhi. Kauli ya nani? Ya Musa. Kwa hiyo mimi na mke wangu, mimi na wake zangu, mimi na wanangu, hata baba nitakuwa simwezi, hata ndugu yangu nitakuwa simwezi. Kwa hiyo liliyoko ni bala, ni bala. Kwa hiyo aliyekuwa hajui siasa ni nini, yeye ndo anapiga debe na nini, kitu anachoingia hoja yao ahafudha dararain. Lakini hii hoja ya ahafu dararain waweza ukainakishi na akakosa mwani. Sababu ahafu dararain tunaifanya muda gani? Nielezee. Inatumiwa muda gani? Si tunaijua? Kwanza nini dalili ya ahafu dararain? Nani atatupatia dalili? Ahafu dararain ni kaida. Nini dalili ya kaida hii ya ahafu dararain? Walimu wa fiki wako wapi? Nani anasomesha fiki? Ma, wasomesha fiki? Mimi. Ma, tupe dalili ya kaida ya akhafu bararai. Ndio maana nikakuelezeni kwamba jamani, ipo haja tusome. Sababu mwalimu wa fiki lazima awe anajua. Kaida ikija, anajua dalili yake. Kaida inakuja, anajua dalili yake. Na elimu ya sana inatosha kabisa. Kama kweli mliandalika na kama kweli mliandaliwa na watu wenye uchungu kwamba mjue, inatosha. Dalili ya kaida ya khafu dararain ni ile aya, sijahifadhi mnajua. Ni ile aya inayozungumzia nani? Ibahatu akli
henze, laham, henze, tumeloana. Ndiyo kaida nini? Ya akhafu, zararei. Inasema je, famantura, ghaira ba, baagin, wala adin, fala, tumeloana. Wamantura, ghaira, ha, baagin, wala, adin, fala, fala ismuna alai. Tumeloana, tizameni. Ilivo kuja etorra, etrare, yani lisilo kuwa na nabuni. Tumeloana, inamana unahofia kama ukulifanya hivi, utafanya utakufa. Hivo yule ambaye ameenda bungeni akiwa si mbunge atakufa, eh? Kaida hiyo inaletwa wapi sasa? Ya khafdha dhararain. Tumeloana jamani. Pili, ghaira baghin wala adin. Nini maana baghi? Ni kwamba wewe umekaa hiyo hali hukuitaka mwenyewe, ukajikuta tupa hali ndio imetokeza. Si ndio upo safarini, ukaingia ndani ya miji, hakuna nyama nyingine ila nguruwe. Tumeelewana? Pengine ulikuwa hujui. Je, wewe ndio umetengeneza hiyo hali? Hukuitengeneza. Kwa hiyo wewe si bari. Lakini madam najua kwamba mji huu hakuna nyama nyingine ila nini? Nguruwe. Ukienda kule ni nani? Ni bari. Tumeelewana jamani? Haya. Kwa hiyo ikipatikana dhabiti ya ghairi bari, inakuja wala adin. Utakuwa ghairi adin muda gani? Nani atapaelezea? Hapana. Hiyo ni ghaira ba bari. Wala adin, usirejee kufanya hivyo. Ni kwamba baada hiyo hali kukutokeza ndio umekula nyama ya nguruwe. Tumeelewana? Ndio unahofia kufa. Inabidi hapo hapo, kabla hizo nguvu ulizozipata hazijaisha, urudi wewe utafute pala ambapo utapata chakula halali. Tumeelewana? Sijui kama tuko pamoja. Ukibaki pale na maana ni nani? Adin, utarejea kile kitendo. Tumeelewana? Hasa hizi kaida za akhafu dhararaini wanakuwa wanazileta kivipi watu? Lakini ni jambo la kawaida. Inna fil jasadi mudgha idha salahat. Ndio hivyo. Ni hawa ya watu, najua ndio dunia ya sasa hivi, tukiwaachia hawa peke yao waende bungeni ndio tutadhurika. Tukiwaachia hawa peke yao waende bungeni ndio tutadhurika. Ni Muislamu gani aliyokwenda bungeni? Tumeelewana? Akatunufaisha. Yupo? Naomba. Yupo? Ni nani bungeni aliyewahi kuvua suti kwamba kuanzia leo suti navua? Mnasema Hamisi aolewe. Mwasema Mwanaidi aoe. Navua suti la ubunge. Yupi katika mabunge? Hakuna. Ni propaganda tu kupata nyanya nini, almradi tunabainisha anayetaka kufuata afanye nini? Afuate. Ataipuuza wa ma alaika ila albala. Tulikuwa tunazungumzia pointi gani? Sera za vyama na kuonesha wazi kwamba wote ni nani? Ni mawakala wa nani? Wa Freemason, tusidanganyane. Ni mastering ya tu. Mastering. Natoka lini steringi kafa? Mliwahi kumuona steringi yafa? Hafi steringi. Siasa inasaidia, tulizungumza kwamba siasa inasaidia kutengeneza nini? Kuweka mkakati wa malezi. Na vyama vya siasa.
au vipi? Basi kumbe tulikuwa tumekamaliza. Ehe, ingeza kwa ajili ya kuhudumia. Fikra na sera za fikra za wanasiasa na sera za vyama vya siasa kwa ajili ya kuhudumia misingi ya tamaduni na malezi ya jamii husika. Ndio maana tukaashiria kwamba ni chama gani ambacho kina sera ya lidhakar mithl hadhi aliunsayaini. Hakipo. Bali hawa ni bendera au ni wanenguaji. Kivipo wanenguaji? Ipigwe ngoma wapi? Magharibi, tumeelewana? Wanenguaji wanakuja kunengua huku kwenye mabunge. Ngoma ya Hamisi kuolewa imetokea magharibi. Wanenguaji wamenengua. Tunaingia katika ususi nafsia. Hii ususi nafsia kwanza imeeleweka taarifa yake lugha kama. Nafsia imeeleweka taarifa yake lugha kama. Na hapa wanakusudia, sijui Kiswahili chake, sote si tunajua maana ya psychology. Maana ya psychology si tunajua jamani? Kwa hiyo hapa nasema misingi ya kisaikolojia. Psychology ni malezi ya kiroho, namna mtu anavyoathirika na jambo. Tujalie awe mtu alitarajia mwanao apasi, ghafla mwanao akafanya nini? Akafeli. Baada ya kufeli, unaona mtu akanyongonyea, akaishiwa hadi na afya yake kufanya nini? Kudhoofika. Kwa kuwa kafeli nani? Mwana. Sio kwamba yeye kapigwa akafanya nini, hiyo hali tu ya nini? Ya majonzi. Kwa hiyo hapa ni misingi ya kiroho ya nini? Ya tarbia. Ni kwamba hii ndio misingi halisi iliyo na uhusiano wa moja kwa moja na tarbia, tofauti na misingi ile mingine ambayo tumeiona. Tizameni, tumesoma ususu nini? Siasia na nini? Dinia, ijtimaia, tumeelewana? Ambayo ina uhusiano wa haraka jirani na malezi ni hii nini? Ususu na nafsia. Sababu mtu atavolelewa ndio hivyo hivyo atakuwa na himili vishindo. Kuna watu dunia hii aweza akatokezwa na msiba akaomboleza. Nikisema msiba sijakusudia tu kifo. Akaomboleza zaidi ya wiki mbili, athari kaonekana kwake. Na kuna wengine aweza akatokezwa na msiba akawa amekubaliana na nini? Na kadar. Mambo yake mengine yakafanya, yakaendelea. Tumeelewana? Ni nini? Ni psychology ya mtu ndio inosababisha. Nani atatupatia kisa cha swahabia ambaye na mtu mambo kama haya? Yupo swahabia mmoja, Allah ndiye ajua kitendo alichokifanya duniani. Ehe, kafanyaje? Yule ambaye kafiona mtoto wake akamficha mume wake, akaja
Huyu swahabia alikuwa ameuguza kwa kipindi kikubwa. Huyu swahabia tayari keshalelewa malezi tofauti na yale ambayo yalikuwa ndani ya jamii. Kwamba kuna nini? Kada. Kawaida akirudi mumewe amripotia kuhusu swala la nani? La mgonjwa. Ikatokeza siku hiyo ndio mtoto kafa. Basi siku hiyo alikoga akajipamba. Baada ya kukoga akajipamba akamsubiri mume wake arudi. Amuuliza vipi mgonjwa, akamueleza haikutokeza siku ambayo kwamba ni siku kama ya leo. Leo ndio siku ambayo aliyotulia mgonjwa wetu kuliko siku nyingine zote. Halafu kweli akamuona amekoga na nini, kumbe mgonjwa kafa. Na mnajua tena, mtu na mmewe, mwajua tena, mtu na mke wake, ni haki zao. Mume akamhitaji mkewe, bali mke hasa yeye ndio akamshawishi mmewe. Wakaingiliana, baada ya kuingiliana ndio akamwambia mumewe kwamba unajua, lakini nilivyokueleza kwamba mwanetu ametulia kuliko siku nyingine zozote, nilikusudia kwamba ndio kesha fariki ameelekea kwa Mola wake. Na hakuna utulivu mwingine zaidi ya kuelekea kwa nani? Kwa Allah, kwa watu wa khairat. Mume kahamaki. Iweje? Namna aliamaki, nyumba itachafuka na nini. Lakini tena mnajua, rasuli yupo, watu wakaenda. Waende huku, wataki huku, hukumu, ehtikamu. Walifika kwa rasuli, ilikuwa kadhaa, huyu bibi hana sijui adabu, imekuwa nimeshangaa, kumbe mtoto kafa. Rasuli akamweleza, no, bibi kapatia kufa yule ndio kafa, aelekea kwa nani? Kwa Mola wake. Na swala la haki za watu duniani zinaendelea kuwepo, iwe pengine yeye mwenyewe ndio kakuhitaji au pengine mwenyewe ameamua kukufundisha upate kujua kwamba kifo cha mtu hakina uhusiano na nini, na haki hii. Akamuomba na kuomba, insha Allah ajalie hasa kakuzuruzukuni mwana. Na kweli kumbe kawaruzuku mwana. Akaja akamueleza siku moja, unajua siku hiyo rasuli ndiyo, kumbe Allah alituruzuku mwana, mimi mjamzito. Rasuli akamuomba sasa, tujalie Mwenyezi Mungu akupe mwanao, na kuomba uje umlete nimwadhinie kabla ya kumnyonyesha, nilete iwe mimi ndio nampa kitu cha mwanzo anapoingia duniani kula, na nitamwadhinia. Tumeelewana? Ni malezi alilelewa yule bibi. Ususi nafsi ndio zenye uhusiano wa moja kwa moja na nini? Na tarbia moja kwa moja. Ni wangapi kati yetu waweza wakalimudu la swahabia huyo? Yawezekana hapo. Lakini ni wacha? Alikuwa hivi. Si kirahisi. Ukisema hakuna, ina maana ndio basi. Lakini tuseme nini? Si rahisi. Ina maana yaweze. Kwa maana juzaidi kuliko kwa tuliokuwa sahihi. Ni sahihi. Tuseme si rahisi, lakini yawezekana akatokee. Tunapo tuweze kufika hata robo yao kufika na kwatu ni sahihi, lakini hii dalili ninazozungumza hivi haijatukataza sisi kufanya nini mumarasa. Ndiyo, natokana na kuwa tuliimani. Tena rasuli alivyozungumzia watu wa zama za baada yake,
mpaka maswahaba walichanganyikiwa kwa kumbe si hatuna maana. Nani atatupa dalili?